Uh, kweli kabisa uh, naarifiwa kuwa muda wa hijazi umeisha sijui kama kuna kingine ambacho ungependa kulitaja kabla hatujaendelealkatikakurasa no, yetu mimi nina furaha sana l ha, furaha kubwa sana kwa sababu yani, katika studio leo tumejaliwa kuwa na watu ambao wote wawili kwa muda hatujawaona kuna mmoja ambaye ni muda mrefu sana takriban miaka mitano hatujakutana miaka, miaka mitano wajua kama kuna mtoto ambae alizaliwa wakati ule ambao tulikutana hivi tayari anameno na anatembea Na imekuwa hatujazungumza hatujaonana lakini katika mitandao nimeona alhamdulillah katika mitandao na ni nzuri sana na mgeni mwingine ambaye tunaye ni mwenyeji lakini kwa muda mrefu pia sijui kama tumekuwa naye kutokea ramadhan tumekuwa kweli labda mara moja tu kwa sababu pia naye pia amekuwa na shughuli alafu pia uh, mambo ya maisha pia akatutenganisha kwa muda lakini alhamdulillah ameweza kuja hivyo ningependa kumtambulisha ambaye hajakuwa kwa muda mrefu sana kwa hivyo mtazamaji j pale nyumbani ambaye tuko naye kwa mara ya pili katika kipindi cha anashid mara ya kwanza ilikuwa kitambo sana na anajua wengi katika sisi ama katika nyenye watazamaji hamwezi mkakumbuka alikuwa ni yupi haswa lakini nashidi zake pamoja na kundi, kikundi chake ambacho wamekuwa wakifanya nashidi tumekuwa tukizicheza nashidi zao katika hiki kipindi cha anashid na kundi lenyewe lafahamika kama fitiatuliman leo nina maswali ambayo nitamuulizambyo tamuliza nita k msiende mbali nitamuuliza hizo personal questions ili aweze kutufahamisha uh, sote kinagobaga tupate kuelewa na anafahamika kama abubakr salim mashallah tunafuraha sana kuwa naye katika studio asalamu alaikum karibu sana yanakwambia no. uh, miaka mitano ambayo imepita

mitano ambayo umekuwa hauko nchini Kenya? Uh, alhamdulillah nimejaliwa kupata safari ambayo nimeenda Marekani. Mashaallah. Na Nako ndo mamangu anapoishi mm. ndo saini kazi yangu kule pia alhamdulillah Maashan so alhamdulillah. nika muweza kumalizia high school kule na. pia college ambayo nilikuwa ni last year December nimemaliza college Maashan na sasa niko na associate of science degree mm. alhamdulillah na pia nikifanya na zangu na, na sijaacha alhamdulillah na shughuli na, na, kazi pia na. Na so hizo alhamdulillah kwa miaka mitano mambo mengi mabadilika mambo mengi sana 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 mambo mengi sana yamebadilika sana kabisa kutokyo wakati ule no. na tunafurahi sana kwa, kwa sababu umeweza kuja hapa no. katika station yetu ya leo kwa sababu mada ambayo tunazungumzia inapelekana sana na kile ambacho unakifanya kweli kabisa hatujakuwa tukizungumza na pia mawasiliano kidogo yalikuwa yamekatika lakini mambo yako nilikuwa nikiyafuatilia yes. na vile unavyofanya katika mitandao ya kijamii no. nimeona pia umekuwa unafanya mambo ambayo ni dawa mashaallah huja simama katika mimbar hujatoa yeah. hadith hujatamka yeah. lolote yeah. katika kutoa mawaidha yeah. lakini kile ambacho unakifanya ni katika kufikisha ujumbe wa mtume muhamad sallaapande moja katika sababu ambazo tunafurahi sana yeah. kuwa na wewe katika studio fatma sijui kama utamtambulisha uh, mgeni wa pili ambaye si mgeni ni mwenyeji sana katika stesheni yetu hii mi napenda nimpe fursa sana nampenda sana ushehe yani anapokuja kwenye kipindi wa anatufunza ile ambayo hatuyajui na leo nimefurahi sana kwa sababu sakua tunazungumzia mtandao hiyo kwa sababu ni ishia ambayo bado ni kijana atatueleza zaidi gani tunafaa kutumia mtandao na. kwa sababu ukiangalia hivi wasichana wamepotea sana sio wasichana peke yake hata vijana vile yaani tunavyotumia mtandao sio nje ina ina ipasavyo sasa shee karibu nakupa fursa ya kujitambulisha <laughs> wa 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 rahmatullahi wa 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 salamu wa salamu. Wa rahmatullahi salam wa uh, Mimi naitwa rashid Hussein. Uh -huh. mimi ndio imam wa rwiru mm -hmm. Sheikh karibu sana katika kipindi na katika kipengecha kwanza ambacho uhti fatma alitaja katika no. hijaz alitaja kuwa kuna kosekana uh, mm -hmm waalimu ambao ama viongozi wa kiislamu ambao wanaweza chukua nyadhifa za kufunza katika shule za msingi na za upili no. na uh, kulingana na takwimu zilizotolewa na teacher service commission no. shah mimi ninavyokufahamu kama no. rafiki yangu ndugu yangu na pia kama shehe wangu vile ninavyokufahamu una jiza sana katika kutafuta elimu ahvyo no. Sheikh ningependa kwa sababu upo katika ile nafasi ya kuwa wewe ni kiongozi katika msikiti na bado unatafuta elimu Sheikh ningependa utuarifu ni kitu gani ambacho kinakupelekea sana kutafuta elimu ijapokuwa tayari wewe ni imam katika msikiti Bismillahirrahmanirrahim. kitu cha kwanza uh, ni wajibu. kutafuta ilmu ni wajib kwa kila mwislam no hakuna nafasi ambayo amepewa au time ambayo amepewa kwamba anaweza akakaa akawa yeye bila kutafuta ilmu Ayu. hii kazi ya kutafuta ilmu inaanza kutoka katika ujana kwenda mpaka kiwango ambacho mtu imesemekana, sasa imesemekana anazikwa saa saba saa ngapi na. hapo ndio jukumu la kutafuta ilmu linakatika lina hmm. mimi binafsi ni, niko na huo msukumo wa kuweza kutafuta ilmu bila ya kuwa na mipaka kusema kwamba sasa nilipofika kwa kuwa niko na watoto ambao lazima wasomeshe mimi mwenyewe sasa la huu ni mwito wa bwana mtume salallahu alaihi wasalam na tukiwa kama viongozi sisi katika misikiti na katika madarisi ambazo tunafundisha tuna tunapozungumza na waislamu tunapozungumza na, na watoto tunapozungumza na vijana wa kike na wakiume lazima tuwazungumzie eh, maneno ambayo sisi wenyewe kwa kiasi fulani tunayafanyia kazi ni ngumu sana kuweza kusimama katika msikiti au kuwa kusimama mbele ya watoto uwaoneshe umuhimu wa kusoma na uwahimize kutia bidii katika, katika masomo yao Ayo. na wewe mwenyewe kama, kama ustadhi au kama imamu umeganda pale pale katika level moja umustawa mmoja wa kiilmu kweli inakuwa ni maneno ambayo e, yanatoka tu katika mdomo lakini hayatoki katika nini katika moyo yeah. sasa mimi mbali na changamoto ambazo nimekuwa nazo lakini nimesema kwamba sitarudi sita nyuma yeah. ila nitaendelea mpaka pale ambapo allah subhanahu wataala e, atanifikisha au anitoe katika katika dunia hii maisha yangu yasimame basi itakuwa sasa ni, ni dhikra ambayo nimewaachia wale ambao wako pale nyuma yangu ili waweze kuja kuiendeleza bidii kama hii kwa sababu jamii mara nyingi inataka kuhimizwa na kupewa motivation kupitia vitendo vyetu yeah. sisi kama maimamu ma, ma, ma na maustadhi yeah. wakati mwingi huwa tunazungumza tu yeah. tunawaelekeza watu kupitia hadithi kupitia qurani abubakar alifanya umar alifanya mtumi alisema yeah. lakini sisi ile, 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 Eh, kuyafanyia kazi yale kwamba sasa tunawaeleza kivitendo vyetu ni ngumu sana katika kupatikana hilo na. na kuna sababu ambazo zinachangia zina kufanya hivyo kwa katika jamii ya, ya waalimu na mashehe na sababu hizi ni nyingi <laughs> sababu hizi ni nyingi kwa hivyo um, huo ndio mtazamo wangu ambao nimekuwa nao na Mwenyezi hmm. mwenyezimungu anatusaidia nshalla kuweza ku, ku, kupata kile ambacho tunakikusudia tunakkusudiahhpengine no. kwa elimu ambao hizi uh, nafasi kama hizi zimepatikana no. lakini hawajahitimu na no. pengine wangependa kurudi shule no. wafikie zile levels ambazo wanaweza kupata nafasi za kazi kama hizi no. sasa watafanyaje pengine wanataka lakini hawajui watanzia wapi no. um, mahali pa kuanzia mm -hmm. inategemea na ule utakaji wa mtu mm -hmm unapotaka kitu lazima utapata mahali ambapo ni pakuanzia yeah. na mahali pa kuanzia kulingana na huyu mwenye kutaka uende ikawa ni mbali lakini kwa kuwa ari yake ya kutaka ni kubwa mm. ule umbali hata uona ataangalia ile natija yeah. Yeah. mimi nilipoanza nilipo masomo kama kusema kwamba nitajisukuma ili kujiendeleza katika masomo yangu ilikuwa imefika mahali kwamba baadhi ya watu wananicheka baadhi ya watu wananikejeli kwa sababu sasa nimefika katika umri ambao zaidi ya miaka 30 ndio naenda kukaa kufanya eh, eh, kufanya primary school so ikawa ni, ni changamoto kubwa sana hmm. lakini nikasema huenda kesho ikawa mimi ndio nitawacheka <laughs> unaona so nikaendelea nikaendelea hii alhamdulillah nimefika nilipofika na bado safari bado inaendelea azma ipo tunaomba mwenyezimungu inshallah, inshallah. Naam, na dua zenu zenumwenyezimungu inshallah nam na elimu pia ni chanzo cha mtu kuheshimiwa ni moja katika kauli ambazo napata katika kile ambacho mekisema hmm. nam alah abubakar yeah. ningependa kuuliza swali moja kabisa kabla hatujaingia katika mjadala wetu wa leo yeah hii uh, imetaja kwenye kurani uraua kafi fitia tuliman ni vijana ambao walioamini imetoka hapo sisi wenyewe tulipokuwa tuatafuta jina ya kikundi tumekana na ustadhi wetu wa madarasa ndo tu tujitie tu, tu nini sasa ndo ustadhi akasema ka, ka, okay ni vijana alafu pia na kwa mwamini no. no. na hadithi ama kisa cha vijana tfahamu no. tu, tu, wale vij, wanafahamika kama vijana wa wapangoninam pangoni, no. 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 ningependa tushukilie papo hapo mtazamaji pale nyumbani tunajadili kuhusiana na mitandao ya kijamii na jinsi inavyowaathiri vijana na jinsi ya kuitumia kwa uzuri na kupata natija ama kunufaika na kutumia mitandao ya kijamii naweza kutuwasilishia maoni yako kutuma salamu ama kuuliza maswali yako katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @rashid254 mapia weza kuniuliza mimi ama Fatma mimi nafahamika kama at, Abdul Razak, kwenye Facebook, Twitter na Gramu, na pia kwenye thread napatikana na mwenzangu ni niarbe tutafurahi sana kusikia kutoka kwako inshallah usiende mbali mjadala ndio unaanza sasa hivi Fatma ningependa sasapenda kwa sababu hii mada umekuwa sana unaipendelea tuzungumzie unaipendeleau ah mi naipenda kwa sababu unajua sasa hivi ni kama no. kila mtu uko kwenye tiktok mm. E umesema mamwana mwenshiri wetu kwenye tiktokmabinti TikTok. <laughs> <laughs> e wa kiislamu sikuhizi wanavyojiposti ah. A... <laughs> skuizu, no. kwenye tiktok yani ni jambo la kuzunisha no. kwa sababu napata siku hizi hata kama mitandio tuko nayo mm. lakini jinsi tunavyojifunga zile mtandio haifai no. kuna wengine wamevua yote yani wameitoa mm. kuna wale yani, yani mavazi wanayovaa wakijiposti yani sio nzuri lakini jambo la swali la kujiuliza ni hili kwa nini wanajiposti vile kwa sababu ikiangalia sasa hivi uh, tunao wasichana wengi mabinti wa Kiislamu hawajaolewa mm. waona yeah. yeah. na ni changamoto ambazo wanapitia sasa imefikia mahali ambapo pengine wanatumia zile social media yeah. kutafuta yeah. pengine wanaume sasa mm. Yeah. akiniona atanipenda nah. atanitumia inbox kwenye atani atani message atanitumia inbox ani message anambia vipi sasa pengine ndo wale wasichana wanafanya vile mm. kwa sababu kulingana na utafiti unaangalia hakuna vile binti wa kiislamu watenda pale ajianike aseme kwamba anatafuta ndio kuna watu wanatafuta followers yeah. lakini pale kutafuta huwezi kumpata mke wa mtu yeah, anajianika yeah. okay. kama vile sasa pengine ningependa lio tuzungumze na hao mabinti wa kiislamu tuambie yeah. so kwa sababu pengine kuna wale wanatazama hivi no. na wanajiposti yeah. wafanye vipi kupitia, kupitia changamoto kama hizi bilaaa mwenyezimungu subhanahu wa taala ametupatia majukumu sisi wote binadamu khasatan waislamu majukumu ambayo ni ya kuleta islah kutengeneza kuweka mazingira yaliyo mazuri katika mwajitama ambao tunaishi na mtume sallallahu alaihi wasallam wasalama akatuonyesha umuhimu wa muislamu awe mwanamume mwanamke kujiweka katika ile nafasi ambayo amewekwa na mwenyezi mungu subhanahu wa taala kwa kuyachukua yale majukumu ambayo amepewa na mwenyezi mungu subhanahu wa taala mtume sawsaa katika hadithi ya jabir eh, hadithi amekwenda kuipokea limamu Tirmidhi anasema inna min ahabikum ilayya wa aqrabikum mini majlisa yawm alqiyama ahasinukum akhlaq mm -hmm. hakika wale watu ambao au yule mtu ambaye atakuwa anapendeza zaidi kwangu mimi na atakuwa yuko karibu na mimi zaidi ni mtu ambaye yuko na tabia yeah tabia ni sehemu katika katika dini no. dini inagawanyika katika aqida no. dini inagawanyika katika sharia no. dini inagawanyika katika akhlaq akhlaq huu ni mfumo mzima wa maisha no. ambao ni ibada baada ya ibada no. kwa sababu aqida ni ibada na ibada kadhalika ni vitendo ambavyo unafaa kuwa ni mwenye kuvifanya yeah. sasa inapokuja katika akhlaq huwa inaongeza katika ile ibada ya mtu na akhlaq mtume sal wasaam anatuonyesha kwamba ni katika iman mtu kuwa na haya haya ni katika iman haya ni sehemu katika dini haya ambayo tunayaona leo hii watu kujiwachilia katika mitandao ambayo ni ya kijamii no. huwa kuna tatizo ambalo linaandamana na watu kama hawa tatizo gani tatizo la kukosa haya no. kwa sababu anayejiposti katika e, mitandao kama ile no. bila ya kuangalia anajiposti akizungumza nini anajiposti akibehave namna gani anajiposti akiwa amevaa namna gani no je vazi alilolivaa ni kulingana na dini je analolizungumza ni kulingana na dini je anatupatia ujumbe gani ujumbe ambao utatusaidia kumcha allah subhanahu wa taala hmm. au ni ujumbe ambao mwanangu na mwanao akimwona binti kama yule au kijana kama yule wa kiislamu katika social media hmm. anachukua na kusum ile information kuona kwamba hii ndio namna ya maisha mimi pia ninafaa kuishi namna hivi nnafaa kuvaa namna hivi nnafaa kuzungumza namna hivi hmm. sasa hapa kuna ile haya kutozingatia hmm. mafundisho ma, ma ambayo mtume salla alaihi wasalam ametufundisha hmm. ikiwa la budda hmm. hakuna namna isipokuwa mtu ajitafutie katika labda social media hmm. na awe ni mwenye kujipost kuji, kuji hmm. basi ajistiri avae vizuri azungumze maneno ambayo ni ya heshima atoe ujumbe ambao utakuwa mwenye kuusikia anajua huyu amenikumbusha jambo ambalo lilikuwa nimeghafirika nalo na hapo umegonga ndipo kabisa kwa sababu tukisema et ni kutafuta utapata sio eti ni, ni pekee ndio mtisha ama kupata hela kupitia mitandao ya kijamii ni haya ambayo mja anayo ama amepoteza so. na mara nyingi sana watu wanaonea haya vitu ambavyo si vya kuonewa haya nadhani kama sija sijakosea mtume muhammad sallallahu so. alaihi wasalam aliwahi kutaja kuwa uh, katika siku zinazokaribia kiama binadamu watakuwa ni wenye kukosa haya sasa so. ningependa kukuuliza al ah yeah. abubakr yeah. uh, vijana wengi sana yeah wajua haswa baada ya kumaliza shule ya msingi ukifikia watu watu kifikia, vijana wengi sana wakifikia darasa la nane wakiingia kidato cha kwanza basi madrasa um. Aa, vile vile mtu akiingia katika high school anapevuka anaanza kufanya mitindo ama kufanya tabia ambazo zinaenda na wakati sio ningependa kukuuliza wewe kama mmoja katika fiti ya tuliman no. kutoa nash kukariri nash no. na mpaka sasa hivi umeenda katika nchi ya marekani ambapo no. pia wana nafasi kubwa sana ya kujieleza. freedom of expression pale no. no. ni kubwa sana no. ningependa tukizingatia kwanza hii kauli ya haya kuna watu ambao wanaionea haya dini mm -hmm. na kuna ambao wanaionea haya uh, kufanya mambo maovu yeah. na kuna, wale ambao wanaionea haya dini wanajifahirisha katika kufanya maovu na ambao wanaionea haya kufanya maovu wanajifahirisha sana na dini yeah. wewe kama kijana yeah. baada ya shule ya upili na hata kuanzia katika shule ya upili ukiwa yeah. katika madrasa yeah. a, ni vipi umeweza kuendelea kufatilia dini yako hata, katika kuingia, hata katika kuingia katika ujana wako No, alhamdulilahimimi uh, nilikuwa ni na opportunity ya kusoma tuseme hata hapo niliposafiri siacha masomo wangu na usta wangu ambao aita wa ustad ahmad pia ndo kua akinisomesha kama online ni mwenyewe ndo anamtafuta Unajua kitu kimoja ambao tukifika kama hii hakuna mtu atakutulazimisha kitu Naam. kitu unafanya kulingana unavotaka wewe hmm. so ni mtu mwenyewe kutaka kutakashana because hakuna mtu atakuja kwa kumwambia lazima ufanye lazima ufanya. Ni mimi mwenyewe nilipotaka kusema mimi mwenyewe nitaka niendelee kujua elimu yangu na nijendelee kimasomo mwenyewe. Na mimi nilimtafuta ustad, ndio ustad wanaje ni unisomeshe. ndo akanisomesha fiqh na alhamdulillah paka mimi mwenyewe nilipo nikaanza kusema naendelea na college, niingia kidogo ndio shona busy kidogo ndo kaachana lakini alhamdulillah na information ama na elimu ambayo naweza kujisaidia nao alhamdulillah mm. -hmm. kwa hivyo na siku hizo unajua kuna kitu ambacho itopia pressure na. kila mtu anataka kufanya kitu ambacho watu wafanya sio hiyo hiyo ndio iko kwa trend na kitu hiyo si kitu kizuri Shana. mm. -hmm. si kitu kizuri wewe kama binadamu <laughs> lazima utumie akili yako mm kwa -hmm. vile ati abdurazak afanye hii na mimi pia lazima nifanye ili inaonekane hiyo nah. ni ni ujinga kwangu sio na mimi kama kijana mimi kujizungumzia mimi sifanye kitu kulingana yeah. na watu wengine wanavyofanya mimi nafanya kitu kulingana na akili yangu na wanaambia mm -hmm. na mimi mwenyewe alhamdulillah najua dini yangu vizuri mm -hmm. na niko kwenye yani line ambayo siwezi cross nah. eh kama kuswali na swali kufunga na funga so imani yangu iko yeah. pale pale yeah. na ningewaambia vijana wengine tuachane na peer pressure usiwe na usi usingiwe na haya kwa kitu ambao haipaswi kuwa wana wana haya nah. afadhali Uwe katika kategoria ya watu wa pili jifahiri mm. kuwa ana haya kwa kitu fulani mm -hmm. na upande huu huko vizuri nah. kama wanavyosema tiktok hivi wanawake kila mtu wajimwaga hivohivoshan nah. kwa kweli nah. hivyo si njia ya kupata mwanamume mm -hmm. kikweli mm -hmm. sisi wanaume mimi tukijiongelea sisi ni nah. watu ambao watataka kitu ambao imestirika mm -hmm. sawa so, hatochukua kitu yani, kila mahali onekana kila mtu hiyo <laughs> ni kweli. Wengine atakudanganya mashallah <laughs> vizuri na nini na nini pia pressure lakini <laughs> kikweli <laughs> kama nh <ini arijal>, <laughs> <season, laughs> tunataka kitu ambao n hata mwenzangu asione eh, kwa hivyo tusidanganyane kwamba social media ama moga hivyo hivo utapata ni urongo hiyo yeah. sana <laughs> ningependa uh, pia Iwe tuna tunaonekana tuna, kama ambao tunawakashifu mabinti na ukiangalia Kwa Kwa tuna na na, yani imefikia mahali mpaka wanajiposti na wale mabinti ambao wa sio na, wanavyofanya sio vizuri lakini wamemulikwa kuna mashehe ambao kama nurin katika haa tumeona lakini pia ukiangazia upande mwingine ukiangalia haawatu hasa hasahasa watoto wakike Nani? na unajua wengine wanasema pengine kuna wale waliojiposti wakapata kazi yeah. ukona wakaonekana sehemu fulani wakasema hawa wanastahiki wakapata wana wana kaan no, sasa wana pengine wanasema mama kwa kwanini mi nisomi nikaingia pale nikaningua kiuno nikaonekana na mtu nikapewa kazi waona kwa mm hivyo -hmm. nah. pia kuna ule kupotezwa na watu nah. lakini anavyosema pia pressure hmm. lakini tutupo, sasa hivi ningependa pengine

Followers ni wachache yeah, lakini ukiangalia hizi zingine ambazo si za yeah. si za Kiislamu hizi hizi za motoni zina followers yeah. wengi <laughs> na ukiangalia followers wengi ni akina nani wanaume mm, <laughs> kwa sababu sio wanawake wanaflo ni wanaume mm, mm. sasa hii shida iko katika jamii vipi tutatatua shida kama ah, Ngebele, tuanzena, <laughs> kisha, no, wallahi, ni, ni watu kuona yeah ukishajiwekea mipaka kwa kila kitu na ni vizuri mwanzo uanze na familia yako yakosh usiruhusu kitu ambao ni kwa islam mwenyewe no. kuzuia hiyo unajua hatuwezi tukatoka hapa mimi na sheh ama na abdrazak na wewe enda kila nyumba tukaambia msifanye okay. letu ni kama waislamu ni kukumbushana mm. ni kukambia, okay haifai you know, na haya na mengine wao wenyewe na, munguwao, na. Yeah. mungu wao watadili naotna mungu nao pengine katika <laughs> jamii ya kiislamu unaona sasa hivi katika ijazi tuwasema kwamba mashule hivi wanaleta mashehe na maimamu wafanye zile

hizi shida tunazozipitia ama yeah. vipi Shek rashid naam <coughs> kitu cha kwanza hapa uh -huh. eh, mwislamu anafaa kujua jukumu lake katika jamii uh -huh. awe yeye na mtoto ama hana mtoto yeah. ajue jukumu lake yeah. ule wajibu ambao uko juu yake yeye ni kuleta uzuri yeah. ni kuleta islah yeah. na kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri kwa watu kumkumbuka kum, mwenyezi mungu subhanahu wataala mm. tunaposhikilia <coughs> kauli ya ya ama ile kauli mbiu ya kwamba eh, nikiwa kijana lazima nifanye ambacho vijana wanafanya mm. nikiwa akiwa msichana lazima afanye kile ambacho wasichana wengine wanafanya mm. basi tofauti itakuwa nini? ya wewe kuwa mwislamu na yule mwingine kutokua mwislamu tofauti nini ya wewe kujua kizuri na yule mwingine ambaye hajui kizuri lazima tofauti ionekane hapa mimi nimekijua kizuri kwa sababu uzuri kila uzuri uislamu umetufundisha mtume alaihi wasallama ametueleza na ubaya kila ubaya kwa sampuli zake mtume alaihi wasallama ametueleza na Mungu Subhanahu wa wataala anatuambia alahilau baduhum libaadin aduuun illa lmutaqun wale waliokuwa marafiki hapa duniani kwamba abdurazaqi rafiki wangu wa chanda na pete wasoeli wanavyosema hatuwachani lakini urafiki wetu wa nini mm -hmm. tunaelekezana katika mabaya mm -hmm. tunasaidiana katika uovu mm -hmm. siku ya kiama mbele ya allah subhanahu wataala sisi ndio tutakuwa maaduyi wa kwanza isipokuwa urafiki wetu tuujenge katika nini katika kumcha allah subhanahu wataala katika kusaidiana katika kheri kwamba wewe unanisaidia katika kheri na mimi nakusaidia katika kheri yes tuko na kitu mzuri mtume salllah alaihi wasalama ametuachia uislamu dini tabia akhlaq so, mimi na wewe tuko na hiyo hamu ya kutaka kuonekana au kuwa katika social media hmm. wacha tuwe katika social media katika njia ambayo inafaa hmm. kwamba tunawaelekeza watu vizuri hmm. hata tukipata followers ki hmm. lakini hao kumi hmm. wakawa ni wenye kuchukua ule, ule ujumbe ambao tuko nao hmm. mtume alaihi wasallam hmm. alimwambia ibn Ali Abi abitalib rala anhu ya kwamba yahdi allahu bika rajulan wahid hairu laka min humuri, niam lau allah tabaraka wataala atajalia mtu mmoja apate hidaya apate hidaya ya dini amjue allah tabaraka wataala kupitia wewe kwako ni bora kuliko dunia na, na, na utajiri wake shekh uh, wewe ni imam katika mskitiikipenda utufahamishe Uh, mwamala wako na vijana katika eneo lako ni upi haswa katika kuwaongoza mm -hmm. na changamoto ambazo umezipata na vile unavyokumbana na kukabiliana na zile changamoto ambazo unapata <coughs> um, muamala wangu na vijana katika sehemu ambayo nipo ni kama muamala wa mashekhe wengine na vijana kwa sababu na. muamala wa vijana na mashehe haui muamala ambao uko na uko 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 na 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 foundation mzuri kwa sababu no. shehe siku zote anaonekana kwamba ni mtu wa kukazia wakukazia bwana no. kulingana no. na fikra za vijana no. kwamba vyovyote utakavyokuwa karibu na shehe ukikosa swala moja atakuuliza saa hiyo labda ulikuwa s saa hiyo labda ulikuwa katika ground no. kwenye no. football. No. saa hiyo labda ulikuwa na wasee huko mkifanya nini at least wenyewe mna, mna baridi mnapunga mna hewo ama mnapoteza mna taii no. so ukiwa karibu na shekhe bila shaka huyu shekhe atakuwa anakufuatilia kwa ukaribu anakukazia, anakukazia. No. so vijana wanaku wanakutenga no. wanakaa mbali na wewe no. lakini kitu kizuri ni kwamba wanapopita ule umri wa ile miaka kumi na nane mpaka ishirini na mbili pale kuanzia miaka ishirini na mbili huyu mtu ana realize kwamba kumbe hata kile ambacho ustadhi alikuwa nakizungumza ilikuwa ni kuniongoza mimi sasa anaanza kurudi kuwa karibu na wewe ndio unakuta wengi ambao waliwacha madarasa mm -hmm. kusoma mm -hmm. wakiingia katika high school katika umri huo wa miaka ishirin nambili ishiri na tatu anakuambia ta wallai ungekuwa least ungeniwekea time ya kuweza kufanya nini wakati ungenipatia wakati ya kuweza kuja kusoma qurani mm -hmm kwa sababu anaona kwamba kile kipindi ambacho alikuwa anaingia high school amepoteza kila kitu katika dini yake mm -hmm. sa so, hiyo anajaribu namna ya kuweza kujirudisha katika ile njia ambayo inafaa aliyotuacha nayo mwenyezi mungu na mtume salahwaw uh, kidogo tu vijana wengi huachana na dini uh, kwa sababu wanasema dini ni boring <laughs> <laughs> ndio lugha ambao <clears throat> ningependa wewe kama mmoja katika wanaokariri na shid yeah. kama munshid na pia uko katika mitandao ya kijamii na yeah. mashaallah nimekuangalia katika instagram pia naona umefikisha k 3masllah kama msh yeah. na kama kijana ambaye unafata dini yeah. na pia katika kufata elimu ya dunia pia yeah. umejiza tit mashallah ningependa yeah. utoe mtazamo wako kwa jinsi ya kufanya dini iweze kuwavutia vijana uh, na hapa <laughs> <jine, laughs> ningesema tu yani tusi tusiwe tough sana Shona, <laughs> manake, ku, ku ku kushika vigumu vile sikuhizi watu, watu apende kusikiliza <laughs> kwa hivyo tu tuwe na njia ya kuwa tuwavutie watusisi <laughs> <Shona>, <laughs> dini yetu enye ni dini ya kuvutia <laughs> na kikubwa ni tusiwakandamize sana sha mm -hmm. tukiona baya tuwe na yine, maneno mazuri ya kuongelea ili tu, tuwatoe kwenye hiyo jambo mm -hmm. tuangize wanap, wanapostahili kuwepo no. kikubwa ni tuwa treat vizuri tu mm -hmm. tusi, tusiwe tough kwao no. najua more unakuwa kwa mtu wazidi no. kukimbiash no. kwa hivyo tu, tuwe, tuwe na jinsi ya kuwa ajua kuongea na wao hikma ni muhimu sana yani mm -hmm. hikma ni muhimu sana tujue kutumia hikma na hiyo ndio labda kimimi kifikiraangu nihiyo tusiwakandamizi tu si sana tusikosoane tu si... tu si turekebishane zaidi lakini unajua kwa nini watu tunaogopa walimu wa madrasa kwa sababu walimu wa madrasa wanachapa sasa so, ukiangalia pale mi madrasa nilichapwa sana so, ndomaami nikasema yes. nikiingia high scul sirudi mana s nawpata <laughs> wengi wanasema

lakini wanapata watu wengi hawarudi nani, nani. na wakirudi pengine ni kama wamelazimishwa sana yeah. na wazazi wao sasa yeah. vipi pengine uta, ani, uta creative, friendly environment kwa awa uh, watoto ndio hizi vitu za social media zizitokee kwa sababu watu kama hao wanapata lakini wengiwa ni hafidh quran ukiangalia yeah. ni watu ambao wamesoma dini vizuri sana lakini sijui wanapotia wapi sarasani hizi kich kichapo za madrasa nah, <laughs> <kinjize. Nah. laughs> mtafanyaje nah. mzipunguze ha haya ni mawazo ambayo <laughs> e, sisi kama waislamu nah. tuko nayo ya kwamba madarasa e, watoto wanachapwa <laughs> na si madarasa zote ambazo watoto wanachapwa <laughs> na si waalimu wote ambao wanachapa <laughs> na nishawahi kuona walimu ambao yes mwalimu yuko na kiboko katika mkono na mtoto wakati mwingine anafanya jambo ambalo hata yeye kama mwalimu akijaribu kuaa kwa, kwa nini amefanya hivi lakini hapati so akimwita yule mtoto kumchapa kiboko kimoja ama viwili kwenye mkono anamwambia mimi nimekuchapa kwa sababu umefanya hivi na nah ingekuwa ni wewe unafanyiwa hivyo ungesikia namna gani hmm. usirudie kitu kama hicho yeah. unaona yeah. sasa hii unamuonesha yule mtoto ya kwamba umemkosea mwenzako hmm. na mimi kama eh, kama mlezi wako hmm. yule siwezi mruhusu aje afanye nini akukosee vile ambavyo amekukosea vile, vile ambavyo <laughs> wewe umemkosea hmm. lakini mimi nitachukua jukumu hilo la kuweza kukaa katikati yenu hmm. usifanye tena kitu kama hiki hmm. Hmm. ile baadhi ya watu ambao huwa wanachapa watoto madarasa kama kama uadui mm -hmm. na wapo walimu sampuli kama hii tena mtu anakuambia mtume mwenyewe alibanwa bwana we utapataje ilmu bila kuchapwa <laughs> la ile ilikuwa ni njia ambayo mwenyezi mungu mwenyewe alitaka kuitumia kwa mtumi wake mham alaihi saa wakati ule mtume wasallam katika utu uzima anaambiwa asome katika mazingira ambayo We, we, wenye kuishi huko hawajui kusoma wala hawajui kuandika yeah. na mtume ssaam anaambiwa soma yeah. mwenyezimungu akaitumia njia kama ile yeah. ili kuweza kumwonyesha mtumi wake salasalam wa na kumwandaa juu ya kile kizi yale mazito ambayo yatakuja yeah. baada ya kuchukua utume kama ule sisi leo hii tumepewa mazingira au tupo katika mazingira ambayo ni ya kirafiki environment yetu ni friendly kabisa katika kuwafundisha watoto wetu tunaweza kuwafundisha watoto wetu kwa kucheza na wao tunaweza kuwafundisha watoto wetu kwa kukariri na wao tunaweza kuwafundisha watoto wetu kwa kuweka screen pale kuwaonesha kwamba hivi katika hili tutafanya hivi na hivi na hivi bila ya kutumia nguvu ambayo ni ya kumfanya yule mtoto wacha kukuchukia wewe kama ustadhi ataichukia dini yake na. lakini hauoni kwamba kwa watenge wake na madrasa wanasoma kwa sababu shehe atanichapa kesho hifadhi hizi chapta za qurani atanichapa na. lakini hamfunzi mkuonyesha mwanafunzi kwamba ukisoma hivi the beautiful side of it naona mm -hmm. naanawambia mtoto wakike ukijitanda utapendeza mwana yani mm -hmm. monan unamfundisha una mm -hmm. uh, aisha

kwanza kabisa alivyotaja al ah abubakr no, no. uh, alisema kuwa turekebishane mm. tusikosoane no. uh, katika hiyo kauli nilipata kuwa kwa mtazamo wangu tunafaa kuwa kama unamwongoza mtu kuwa na usamehevu mm -hmm. usiwe wa, wa haraka sana kumwadhibu mtu Uwe, mwenye ukishamwonyesha mtu Uh, kile alichokifanya na akakukosea nacho basi kwanza hata usimwoneshe kuwa kutakuwa na punishment exactly. mwarifu kuwa mimi nime, nimeona ulifanya hivi na hivi na hivi mm -hmm. na ni makosa kisha mpe nafasi pia ajiamulie waonaje utarudia hivi ama hutarudia na wewe je vile shehe alivyosema ulivofanya akikufanyia mwingine jinsi ulivyomfanyia wewe utahisi vipi mm -hmm ningependa tuzungumzie jambo lingine mm -hmm. kwa sababu pia katika kukosoa mara nyingi sana uh, watu katika jamii huzingatia ni kiovu ni kiovu ni kiovu mm -hmm. lakini hawatoi njia mwafaka ambayo inafaa kufatwa mm -hmm. na hivi sasa pia tukiketi hapa tukizungumzia maafa ma mambo ma, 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 ma ambayo ni athari mbaya za matumizi ya mtandao wa kijamii yeah. hatujatoa mwafaka yeah. na hatutakuwa tumefanya haki hivyo yeah. ningependa kama kijana ambaye umebobea sana katika masala ya mitandao ya kijamii yeah. ningependa utaje ni benefits gani ama natija gani ambazo kijana anaweza kupata akitumia mitandao ya kijamii vizuri jinsi inavyoweza kumstiri na imani yake na dini yake na pia mstakabali wake. Wallahi benefit ni sana, yeah. ku Maki ya kwanza ni kwamba yategemea watumia vipi. Mm. okay, wewe yani ni mtu ambaye kutumia kuweka yani message. Naam. Kwa kule ni kwa waelimisha watu wengi Ayu. ambao labda hawakujua hicho hmm. kitu sana. Na kwa Mungu mwenyewe kila mtu ana ana, ana, ana kiwango chake cha ja, thawabu. Naam. Kwa message ambayo utakofikia si lazima uwe shekhe uwe sawa hmm. kwa mimba. Naam. Sio mimi kitweet labda nikisema tu Sema subhanallah. Kwa hivyo hapo mimi tare na share yangu. Naam. No. Ni jinsi na utakavyotumia, unategemea. No. No. Na kuna benefit nyingi sana, wewe mwenyewe utapenda ile interaction no. na watu. Naam. No. Na hapo hiyo ndio inakudefine wewe ni nani kwenye social media sana. kidogo ningependa kukataza ni kukatize kwa ufupi. Naam. No. Ningependa uh, pia tuangalie mtazamo mwingine tofauti. Naam. No. Kunaweza kuwa na mja ambaye na kwa ufupi kwa sababu kwa sababu ya wakati. Naam. No. Uh, kwa ufupi kabisa. Naam. No. Yule mtu ambaye hana elimu ya dini. Naam. No na angependa kuwa katika mitandao ya kijamii mm. atanufaika vipi katika kuwa katika mitandao ya kijamii mitandaoyakijami kuna pages nyingi sana kuna mashake, social media mm. yani ni wewe mwenyewe useme mm. utype mm. Yani, one word yake ni more than enough wa, yeah. kwa hivyo ni niwewe mm. ambacho kitu ambao wapenda media paesha hiyo ndo yao unachopenda kuangalia ndowaoneshwa kwa hivyo kuna yani pages nyingi za mustad mm. kuna pages nyingi za Qur'ani mm. so angalia yani jua pe, penda sana kuangalia hizo na kutype hizo ndo utazidi kupata elimu kutoka hapo inshallah yeah. Fatima kauli ya mwisho tafadhali kwa sababu ya wakati na yeah. pia uh, umeisha uh, tafadhali kwa leo ngamwisho ningempa shehe lakini ningesema nah. hivyo hivi kwa binti wa Kiislamu nah. <laughs> tusijiposti vile ili pengine kuwavutia wanaume kwa sababu unapata unavyojiposti vile wale wanaume ambao unawavutia pia sio wazuri yeah. na wale wanaume ambao ndio watakuja kwako lakini ndio mtafanya ndoa lakini talaka inafata no. kwa sababu atarudi pale pale akatafute mwingine mm hapa -hmm. tu na pia hiyo ndio inaita na raha atakwambia no. sasa kila siku itakuwa ni shida tu shehe mwamaliza vipi <laughs> sherashi mimi katika kumalizia kwangu tutumie mm -hmm. e, social media kwa namna ambayo inafaa kwa namna ambayo inafaa tumridhisha mungu subhanahu wataala nia zetu ziwe ni mzuri <tum> tusijitafutie mambo ya kidunia katika social media bila shaka yatakuwa ya short time hayatakuwa ya long time <tum> au tusitafute maisha pale pale hakuna maisha maisha ni yale ambayo unaishi kupitia mafundisho yaliyopewa na mtume sala lwasaam <tum> <tum> na maisha ni yale utakayo wenda kuishi mbele ya allah subhanahu wataala akhira ndio kuna maisha na. ya kiukweli si hapa katika dunia kwa hivyo social media vyovyote itakavyokuwa kwa njia ambayo ni ya kuwafundisha kuwa watu na, na kuweza kuwapatia eh, motisha na moral ajihisi mtu kwamba hata kama yuko na miaka h lakini kile alichokiona na. katika social media kinampatia moyo na. ya yeye kuweza kusonga katika dini yake Nah, toib. shukran shekh uh, mimi kauli yangu ya mwisho kabisa singependa kuongeza katika kile ambacho tumejifunza kwa sababu yeah. ningependa tubakie na ile uh, elimu ambayo tumepokea yeah, bila bil yeah, lakini kimoja ni kwa nlimtajia pale mtazamaji nyumbani kuwa wwe upo katika mitandao ya kijamii na unafanya nashida yeah. ningependa utaje hilo kisha tumalize kipindi yeah. usiongeze usi naam shukran sana na shukran kwa kuchukua nafasi kuja kuzungumza nasi yeah. pia shekh shukran sana kila wakati tukiaji alhamdulilah allah anakuwezesha kutufikia katika mela. kipindi chetu mtazamaji pale nyumbani kwa yule ambayo umeingia kwa kuchelewa na tumai umeweza kunufaika kwa kile ambacho umekipata na inshallah inshlla kutazama kipindi hiki marudio yake yanapatikana katika siku ya jumanne kwanzia saa, saa sita mchana <laughs> mpaka saa saba ya adhuhuri adhu inshaallah itakuwa vyema sana ukiweza kunufaika kutokana na kile ambacho tumeweza kukifikisha na allah subhanahu wataala atuwezeshe kuendelea na pia katika mtandao wa youtube tutapatikana katika uh, chanel ya Y254 channel ukitafuta pale anashid utaweza kupata kipindi cha leo biidhnillah taala katika studio sote tunakuaga wa alaikum wa wabarakatu